wariungania masoni ne mwanya ukethira nindi antu ba mwathe na ikombe barabare ne bakirumba uthethio kyoga mwakania ni ati antu ba ne ndi bethera bakithulunka na njira mwanya na gutiwa menya ina kukongwa bethera bakiuma na utuku bwa kinya ina bethera bageta kiri antu ba baraba ingine ndi tia Kenya na kutumenyeka na ina bubongwa ne ndi bethera bayukumera Kenya na no wethera aibareta ndene andiguru ya Kenya mwandiketu antito Robert Matano wagaishu na karete nantu na kithirite nende akichunko na untubu na kuthilunkania na guchwana na antubaba mwadhe na nikiri rono ruro mwonya nende na kutaito na kianara antubaba edha iraba kiria na kinyana araba edha iraba giga kiambecha antubura nende wedha iraba ika iria itonga kini kichunche kiambira ya kiara ono ruro mwanya kiara kima wadhe. Ningutu na minongono ya kanywa era etuire kwa kagita igururi antu baba. Na antu baba tukiraitha tukendira pamwe nyati ya Kenya baumete Tanzania na kurigaria tuendire kwi group kana kateos group frani. Ireta antu jabau. Ya uya beja baitindo ruingi chome Tanzania, Uganda na ruingi. Na bakaretwa ni biashara. Kiri baratu adire na bogotire wago achiari wagande gururi ya Kenya kana kinyaga miru. Itwa Sarumu Ndagama kutoka Tanzania. Mimi Pendo natoka Tanzania. Pia mama si unasumbuka. Nendeni pale Kenya kuna msaada unapewa. Mimi nimezaliwa Kenya bali Tanzania. Kwa ndio tu mara. Mwana. Bezo mali nyonge. Kwa simio. Niko na miaka miwili hapa. Swahili tu. Peo peo. Kiingereza ni peo. Kwa Tanzania msomi Kiingereza ni Tanzania tulisoma sasa wazungu si ni wajanja wameandika usiku tumelala. Kulingana na Boba Tichumbura kwa ibirikari ya kaunti kana kinyadirikari nene. Mimi hakuna kusumbulika. Labda wanakuja hapa wanasema tunataka kitu kidogo. Ushitoa kitu kidogo iende kwa polisi. Nisijaona. Serikali ya kaunti ya Meru venye waga wanasema, lakini sasa ukifika kule unaweza fika unaitishwa hata ID ya Kenya sasa hauna. Nontu burabo kuleta migaigai na kukamba kambia kanywa kiri atongoria. Unajua hii ni Istanbul community ambayo pia hata nyinyi mnaelewa Istanbul community na mbali. Kuingia tu niende kuingia tu koro. Lakini hata kukiwa establish that is not. Ima differently bond by town by come no na most of them may back to Ambegas braba to baba kimba ku town na most of them ya we are beja by tin the ring chome Tanzania Uganda and the ring na bakaretwa ni biashara kuja ku kutwa becha ndene ya account ya Meru Tanzania kuna kile umetoka mbali na wapo hapa sina habari wapo hapa sina habari sina habari. Kwa hivyo ndio tulikuwa tumekuja kuconfirm kwako kama unajua kama wapo. Hata sina habari. Ndio nasikia kwako. Naitwa Rere department yetu ya gender and social development. Baba tandete na tirikare nene officers ba national government police na ndio CID na NSIS ba investigate pamoja andu ina bakuma. Nakaenda kwa biashara ikuendelea. Nondo tulikuwa yakai ikaribu biashara. Tote na fax chongwa. Lakini tukera Meru wega kura mandiri ya kutiteka. Ebiuri ya kadomba abi kie yumagiria. Antu baba ibagu. Bachiare rito naku. Nuwe abareta ka kauntini ya Meru. Nioguna mwandiki wa mteto cha Weru FM toa banga kubariungira. Ini nyombaira. Antu barabeda giroba tokirito ni mawade maki mwiri pedo ape karaga na toa ya madani mama kenda gutigira tukona nabo nuntu muthenya pedo bari ngugini turenda kuona nabo kenda turani nabo tumenya matina marabeda wa beke rukagira ni antu baraba mweba kuyumbira bairugagira na nkeruki bangi kinya ibagurene na bari na family tiago tuliamua kuja Kenya juu ni kona bwanangu mlemavu alikuwa huku akasema nikuje niwe namsaidia kumfulia kumpikia kwa hivyo tu huyu ndio bwanangu mtoto wa nne na bwana
Sina bwana. Ingoge mbomu. Umeria, maromba, na kinyaku dhangika ikuba kerukagira mtu baba. Ata ringa mbicha ora ukete kuma nyomba ya kudha akumi na chiri chiru kiri. Uga tinda kuringwa irioga, ugutiregia kuruma kana kinyagia kunyua, mwankatha inyachia otuku. Yetu mikinene, batikegwe kudhibata, nuntu urabare tiriaga kuromba kutie kuwa omba kuonekana. Nagia kurigani yankeru kimbeche ira watinda kuromba abu kagana na muitonga. Mukureti kuku. Ntugu ya ruoki arake mawadhe kikadhi na mbere.